Sasa hebu tuone antibiotics mechanism of action. Yaani namna antibiotics zinavyofanya kazi kwenye kupambana na bakteria. Hapa kuna namna nne za jinsi antibiotics zinavyopambana na bakteria, ambazo kila moja ita target ile vital process ya life na replication. Sasa mechanism ya kwanza ni inhibition of cell wall synthesis. Yaani kuzuia utengenezwaji wa ukuta wa cell, ambayo ina namna nyingi. Ama kwa kuzuia enzymes au tunaita vichochezi vinavyosaidia kujengwa kwa ukuta huu wa cell, kwa kufanya competitive inhibition au kwa kujishikiza kwenye protini mbalimbali zinazotengeneza ukuta wa seli. Sehemu kubwa za ukuta wa seli wa bakteria zinazoathiriwa ni amino acid chains za bakteria, cell walls, lakini kuna peptidoglycan layer na kwa ujumla binding proteins. Namba mbili, mekanizimu ya pili ni inhibition of protein synthesis. Sasa DNA inapaswa kutafsiriwa kuwa protini kwa central dogma, ambapo kuna DNA replication, halafu tuna transcription na mwisho tuna translation. Protini ndio zinazofanya kazi zote ndani ya seli inayopelekea maisha ya bakteria. Sasa ili kubadilisha DNA kuwa protini, unapaswa kuwa na sehemu muhimu ya seli inayoitwa ribosomes. Kila ribosomes ina subunits mbili. Kwa bakteria kuna 50s subunits na 30s subunits. Na DNA inapaswa kupita katikati ya hizo subunits na kutoa amino acids ambazo zinaungana kwa kutumia kwa peptide bond kuwa protein. Seli za binadamu hazina hizi 50s na 30s subunits. Badala yake za binadamu zina 60s na 40s subunits. Ambapo sasa kwa hizi antibiotics ambazo zinazuia protein synthesis au utengenezwaji wa protein za bakteria, zita target ama 30s subunit ya ribosomes au 50s subunit ya ribosomes, ambapo ikiharibiwa moja, DNA haitaweza kutoa protein. Huu tofauti wa hizi subunit kati ya bakteria na za binadamu ndio kigezo cha antibiotic hizi kuharibu ribosomes za bakteria tu mwilini na kuacha za binadamu. Mekanizimu ya tatu ya antibiotics ni inhibition of folic acid synthesis. Sasa bakteria wanaweza kujitengenezea folic acid, ambao pia tunaita vitamini B9 au tunaita folate. Hii ni tofauti na sisi binadamu ambao hatuwezi kutengeneza folic acid zetu, badala yake tunazipata kwenye chakula tunachokula kila siku au tunasema kwenye diet. Bakteria wanatumia folic acid wanaotengeneza kwa ajili ya metabolism, kukua au tunaita growth and development na maendeleo yake kwa ujumla. Kwa ujumla hii hapa ambayo ni component muhimu sana ya maisha ya bakteria, ni folic acid. Sasa haya makundi ya antibiotic yanayopambana na bakteria kwa kuzuia utengenezwaji au ufanyaji kazi wa enzymes zinazohusika na kutengeneza folic acid, kama vile enzyme inaitwa dihydrofolate reductase. Hii haiinhibiti kwa binadamu, kwa kuwa binadamu hana hizo enzymes za kutengeneza folic acid. Kwa hiyo itaathiri bakteria pekee walio mwilini. Wale bakteria ndio watakaoathirika, lakini mwili wa binadamu hautaathirika. The mechanism number 4, yani mechanism namba 4 ambayo bakteria hizi dawa antibacterial au antibiotics zinafanya kazi ni by inhibition of DNA replication. Inhibition of DNA replication. Hapa ili bakteria aendelee kuwa hai, anapaswa kureplicate DNA na kutengeneza copies ambazo zitasaidia waweze kujigawa, yani cell divisions, na kuwa wengi ili wasababishe ugonjwa na kuendelea kuwa hai. Sasa DNA ya bakteria imejifunga sana, yani tunasema bacterial DNA is wrapped around itself. Hapa zile double strands au single strands circular DNA za bakteria ziko wrapped around itself, manake zimejifunga ili kutengeneza copies. Manake ili iweze kugawanyika na kutengeneza copies nyingi, inahitaji ku unwind kwanza, manake kwanza iweze kujikunjua. Ambapo sasa ili hii circular DNA ya bakteria iweze kujikunjua, yani to unwind itself, inahitaji enzymes zinazoitwa topoisomerases.
hizi topo isomerases kama ino no isomers. Isomers manake ni arrangement. Sasa topo isomerases ni enzymes ambazo zinahusika na rearrangement. Sasa hizi topo isomerases sasa specifically kwa DNA ziko za aina mbili, ambazo kuna topoisomerase 1 inayo unwind DNA ambayo ni single strand, lakini kuna topoisomerase 2 kama vile moja ambayo tunaita DNA gyrase inayo unwind double strand DNA. Sasa kwa hizi antibiotics zinafanya kazi kwa kuzuia topoisomerase zisifanye kazi yake ya unwind DNA, kisha kupelekea DNA kushindwa kureplicate, maana yake haziwezi kagawika zikawa nyingi na kutengeneza copy nyingi. Kwa jumla, ili DNA replicate inahitaji enzymes kama DNA polymerase, DNA primase, DNA helicase, DNA ligase na topoisomerase. Kwa jumla sasa, hizi namna au tunasema mekanizmi za antibiotic ndio zinazotupa matokeo ya mgonjwa kupona baada ya ama bakteria kuuliwa kabisa, maana yake to be killed kwa bakteriosido, au kwa bakteria kuzuiwa multiplication kwa bacteriostatic antibiotics. Basi tuendelee kujifunza kupitia Saniru TV. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweli, ni mtaaluma wa maabara tiba, grow up in laboratory medicine. Asanteni sana.